Kindiki, let me tell you a truth. Vingi when the deal is too sweet. Fikilia mambo ya deal when ikiwa iko tamu. Vingi when the deal is so sweet. Fikiria sana Kindiki hiyo kitu. Wachani kuambia sana Kindiki. Because huu mtu uliona Kenya alifanyia Uhuru. Ulikuja ukaona venye alifanyia Uhuru. The same way umeona venye amefanyia nani Gachagua. Kindiki will be the next person. Gachagua is not going anywhere. Atakuwa until atakuwa anapiga kila mtu. Gachagua hapo. Ngoja ruli. Gachagua hapo. Wachaneni niwaambie. Wachaneni museme za auto ya balloon, but mimi nawaambia as a Mount Kenya poli, mtu wa Mount Kenya na nikilamba hii mchanga nimeongea. Lambo! Umetuguza penye ifai na umetetemesha ardhi haijawahi tetemeka. Asante. Kuna ardhi umetetemesha haijawahi tetemeka. Na Ruto nakuambia, unaona hiyo impeachment yenye ulileta tulikuoneshana hata wewe utampitiwa. Hello, hello, hello. Naitwa Kagikoyo Godha tena. Nataka niongee mambo ya Mount Kenya. Kenya mumeamua kunini kufanyia Gachagua, ukaamua kutuletea Kindiki, wachaneni waambie. Kitu yenye Ruto umefanya, you have not done a good thing. Haujafanya kitu ya maana sana. Gachagua amekushikilia until the point penye mumekuwa na yeye. Amekupigia campaign. Gachagua alikupigia campaign wakati wenye hata hakuwa navaa, anajua kuvaa koti zake. Ndio amuke asubuhi atoke aende, hata hakuwa anaambia bibi yake amtayarishe. Alikuwa tu anatoka anaenda anakutafutia campaign. Kwa hiyo central alikuwa anaongea hiyo Kikuyu akikutafutia hiyo campaign. Lakini saizi wakati wenye ameamua kutoka nje, aende ongee tu lugha ya mama, umeamua kumtandika vita. Akiongea mambo ya majani chai na hizo maziwa, uliamua kumtandika vita. Na hiyo ndio kitu yenye umeonesha, umetugawanyisha watu wa Mount Kenya. Umegawanyisha Wameru na Wakikuyu. Umeamua kuteletea, umeamua kuleta mambo mengine haifai. Umeamua kuleta Kindiki, lakini Kindiki, let me tell you a truth. Vingi when the deal is too sweet. Fikiria mambo ya deal when ikiwa iko tamu. Vingi when the deal is so sweet. Fikiria sana Kindiki hiyo kitu. Wachani kuambia sana Kindiki. Because huu mtu uliona Kenya alifanyia Uhuru. Ulikuja ukaona venye alifanyia Uhuru. The same way umeona venye amefanyia nani Gachagua. Kindiki will be the next person. Hapo ndio utaanza kufikiria nyumbani ni wapi. Venye umegeuka Gachagua, ndio utafikiria nyumbani ni wapi. Mukiona akina Kimani Ichung'wah, chaneni niwaambie. Akina Kimani Ichung'wah, nawaambia mambo yenye mumeamua kutugeuka kama watu wa central, amuta atoboa. Lakini wachaneni niwaambie, Gachagua is not going anywhere. Atakuwa until atakuwa anapiga kila mtu. Ngoja ruli. Gachagua hapo. Ngoja ruli. Gachagua hapo. Wachaneni niwaambie. Wachaneni museme za auto ya balloon, but mimi nawaambia as a Mount Kenya poli, mtu wa Mount Kenya na nikilamba hii mchanga nimeongea. Lambo! Gachagua tuko na kesi polisi. Gachagua haendi. Gachagua is not going anywhere. Ruto Kenya umeanza, Ruto Kenya umefanya Gachagua kitu. Ruto, wacha kulala tu hapo. Ruto, wachana nikuambie. Kenya jana Senate wamefanya. Kenya Senate imefanya jana. Gachagua kama hayuko, mnaweza rule aje mtu? Senate yeye. Nani aende? Hamwezi rule kama mtu hayuko. Mtu alikuwa mgonjwa. Gachagua alikuwa mgonjwa, na kama mumeamua kumaliza Gachagua. Maliza. Kama Ruto umeamua kutumalizia mtoto wetu. Inatuuma. Kama umeamua kumaliza mtoto wetu. Kama tuwaje atuuma. Wachana ni kuambia ukweli Gachagua. Inatuuma. Ruto. Ruto, wachana ni kuambia ukweli. Hapo tulikuwa. Wachana ni kuambia ukweli Ruto. Ruto, umetuguza penye ifai.
na umetetemesha ardhi haijawahi tetemeka. Asante. Kuna ardhi umetetemesha haijawahi tetemeka. Na Ruto anakuambia, unaona hiyo impeachment yenye ulileta tulikuoneshana. Hata wewe utampitiwa. Utampitiwa. Ruto anaona. Ruto achani kuambia Kashago is not going anywhere. Na mimi mtu wa nini? Mimi mtu wa Central naongea kitu yenye iko. Kashago ndio kusema. Mimi ndio kama mtu wa Kashago. Na ndio hiyo tu alikuwa na nisisi wewe na nisisi tutakuwa sisi ndio tulikuwa na nisisi tutakuwa hakuna mwenye atatupinga sisi hakuna mtu yote anapiganga Mount Kenya nobody never ashaipinga Mount Kenya na Ruto ndio nimeona umeleta wewe umeleta ujinga sasa na ni president ya wewe umeamua kutupinga nini wewe umeamua kupinga Mount Kenya sisi ndio tulikuja tukakupatia kura na nina kuambia utarudi sasa ndio tena kuomba kura. Ni hapo.